Jenny, leo nitaonyesha kuongeza mods kwa UBB. So kitu ya kwanza utainstall Zarchive, nitaweka link kwa description, utaenda kwa Play Store download, then uifungue. So hii part nitaonyesha mali hiyo folder ya UBB ya Buzzed mali na kuanga. Long press ndi kulete option open as archive. Hapa hivi ndo tunaongezanga hizo mods, alafu ukifinya ka plus kuna ka file ya kwanza hapo juu, hapo ndo tunaadingi ndo tuongeze mod kwa UBB. Kwanza locate mali hiyo file iko. So zangu mimi naikanga kwa downloads Opera Mini. Then utapata sana sana zinakujanga zikuwa zitu. So kitu wa kwanza ni kuextract, ikuwe file ya kawaida. Tutarudi kwa ile folder nikuwa nimeonyesha UBB ya Buzzed. Tutarudi huko hivyo, alafu sasa ndio tuongeze hizo mods hapa. So uta long press, open as archive, assets, bin, alafu data. Then ufinya ka plus, then unatapio ka kitu ka juu. Itabidi sasa ulocate mali ulikuwa ume extract hizo files. Yangu ilikuwa kwa download, alafu Opera Mini, of which ndo hizi zimekuja hapa. Alafu chague zile files zenye ulikuwa unataka kuongeza. So ni za long press, select all, alafu ziad. So ikisha sema file successfully added to archive, unajua iko sawa, una refresh, alafu neno unafungua again. So mods kadhaa inabidi ni saa zingine unaenda kwa garage, alafu ndo uzibadilishi huko, hivyo ndo uone hiyo change. So nitaonyesha kama ni spoiler ama ni rims zenye umechange, itabidi sasa uende kwa garage uonyeshe zenye mtu uziaka sasa. So mostly kama ni spoiler, mtu ukitap hapo hivyo chini inakonga kwa spoiler number 4. So that's it, umeweka mode ya spoiler, sana sana inakujanga ikiwa spoiler number 4. Kama ni rims unatap, then mtu anakujanga unachagua hizo rims zinakonga tu hapo. So unaendaga tu ukitap moja moja mpaka uone nyina utalete nyuna die. Kama mode zingine ulikuwa umeadd ni kama street lights, traffic, hizo utaziona nini ukiguza game. So hivyo ndo mtu weka mods kwa UBB. Na so far I hope kuna kitu umeelewa. Kama content umeku nice, make sure umesubscribe, like na ukashare. So thanks.